Kwa wagenzo kucha, ngaruwa katambia kamu waka furumie. Okusinzira ku pressure family jibajita deko, family ya mkulu, ya junior. Titukira bigi na nyo into details na ye. Baso bodo kufayo, nipate ikawa mateka, mapia agafuga. Mbosimanya. Agafuga chi, echika. Junior, babu zaru kuse. Waruwa mchalo wabadayo gira, nechi mamukula ku social media. Oho! Chie, ya kubia Auno mulala. Une yabademu yero. Auno mulala. Mbusimanya juni ya kuchijata jana abana be simaru mugobye mchika. Neri nyari ya mirundi ya liyejeko. Gwe. AUNC. Ese vye mfuna vijitabula. Chofula azivana ibaga hapa bulenda wabu inabukande mchikume bulie. Otumenye tukulide kofini. Eza kofini tezibula. Tezijia kubula. Ilansi baba gavane njara mali na kunyaku unsi. Nenga muli ya munywa. Sina o capital mbundeje sezino. Njala mbubele na nga nakunya. Nga muli ya chemwaka la muli ya muli. So ya mizi mkwata monsa. Musa o ya mu hata ya ani. Kuo fude. Kira. So mkulu ya kole nsimbie. Ajikole na jileke dabana we. Na hapa zukulube ya gale. Ni hapa familia. Na hapa sajia bakulu. Hapa taba deo. Hapa yere deo. Bibada niso kuteka bana kuninga. Ne mkasera wabele deo ansi. Ne mkasera wabele deo ansi. Kati watu wa mkulu watekwe nalabia ya fudeyo mkulu wa junior na yugele bintu pita kuatagana. Tuso wako kena kutuote kumutoo. Ne mbate mkulu watagana. Ushaka. Bani na kamera zile mbale tila malala. Malala. Nse kamera sijiteka malala. Ebintu ebyo. Gwachila bangacho yoke deke cha akakati. Nechikita siga yu no mdomgana wachi. Taba gambe. Internet kwa lakana tata gundi. Internet yeda bida. Tujabiza. Nga ato inembeda joli mungu weta aga junior yoyo. Uchitegeda. Ushegira, yadda kubelelewo.